Mpendwa, sasa unatazama KKKT, Dayosisi ya Morogoro. Usisahau kushare, kulike na kucomment. Mungu akubariki sana. Ni siku ya baraka sana katika dayosisi yetu, kwamba Yesu anajipatia watumishi wake kwa kwenda shambani mwa Bwana anawatuma. Ni siku ambayo kwetu wa dayosisi ya Morogoro tunawaingiza pia kazini kamati maalum ya maadili itakayosimamia na migogoro mbalimbali ndani ya dayosisi yetu. Na sasa tushirikiane kusoma Zaburi ya 106 mistari 5 ya kwanza. Zaburi ya 106 mistari 5 ya kwanza. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Bwana, kuzuhubiri sifa zake zote? Heri washikao hukumu na kutenda haki siku zote. Ee Bwana, unikumbuke mimi, tafadhali utazame kwa watu wako, unijilie kwa wokovu wako. Tushirikiane mstari wa 5. Ili uone wema wa watumishi wako, nipate kufurahia furaha ya taifa lako, na kusifu pamoja na watu wako. Amen. Na sasa tuianze ibada hii katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Naomba tukae. Bwana asifiwe. Niombe kwaya ya umoja na tupa wimbo. Na kuna kwaya gani nyingine? Kisanga ya Kisanga, tafadhali tupa wimbo na baadaye tutaimba wimbo watu wote. Karibuni kwaya umoja, baadaye Kisanga. Kisanga kwaya, sio Kisanga, kwaya ya Kisanga.
Asanteni, asanteni walimu, waganga, Wakristo
njoo uone ndani ya moyo wangu. Una dhambi nyingi sana. Imba Yesu. Mwenyezi Mungu na mkitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili yake Yesu Kristo, kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninawatangazia ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa niaba ya halmashauri kuu na waleta kwako wajumbe wa kamati ya maadili, nidhamu na utatuzi wa migogoro ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Morogoro, ili waingize kazini waweze kutimiza wajibu wao kwa heshima na wasilisho. Upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Amen. Tuombe. Moyo wa haki na hofu yako, ili kupitia huduma yao kanisa lijengwe katika kweli, upendo na utakatifu wa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Na sasa sikilizeni maongozi ya neno la Mungu yatakayosomwa na Wakristo hawa wenzetu. Tafadhali karibuni. Nitasoma kutoka Mika sura ya 6 mstari wa 8
Ee mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Amen. Nitasoma neno la Mungu kutoka waraka wa kwanza wa Petro 5:2-3. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa 2 hadi wa 3. Neno la Mungu linasema: lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulilisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Amen. Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Korinto mlango wa 4 mstari wa 1 na wa 2. Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu, hapo tena inayotarajiwa katika mawakili, ndivyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Amen. Wasaidie kuyazingatia haya. Amen. Na sasa ninawauliza, je, mko tayari kulitumikia kanisa KKKT Dayosisi ya Morogoro katika kamati ya maadili kwa uaminifu, haki na hofu ya Mungu? Kama ndivyo, mjibu ndivyo. Tuko tayari kwa msaada wa Mungu. Ndivyo, tuko tayari kwa msaada wa Mungu. Je, mtafuata katiba, kanuni na maadili ya kanisa letu katika utekelezaji wa wajibu wenu? Kama ndivyo, mjibu ndivyo tutakavyofanya kwa msaada wa Mungu. Ndivyo tutakavyofanya kwa msaada wa Mungu. Na sasa niwaombe washarika wote tusimame. Sasa ninawauliza ninyi washarika, je, mko tayari kuwapa ushirikiano hawa ili watimize wajibu wao kwa uaminifu? Kama ndivyo, mjibu ndivyo tutakavyofanya kwa msaada wa Mungu. Naomba washarika tukae. Cha utumishi huu ambao anaupokea leo, na kisha ataweka saini. Tunaanza na mwenyekiti mzee wetu Swai. Karibu baba. Nisome. Mimi Emmanuel Simbo Swai niliyeitwa na kuchaguliwa kuwa mjumbe wa kamati ya maadili ya KKKT Dayosisi ya Morogoro, mbele za Mungu Mwenyezi, kanisa lake na kusanyiko hili takatifu, na hapa ya kwamba nitaitumikia nafasi hii kwa uaminifu, uadilifu na hofu ya Mungu. Nitazingatia katiba, kanuni, taratibu na maadili ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Nitahifadhi siri za vikao na taarifa nitakazopewa katika utekelezaji wa wajibu wangu. Nitawatendea watu wote kwa haki, upendo na bila upendeleo. Nitapinga vitendo vya rushwa, ubaguzi, dhuluma na mwenendo wowote unaolivunjia heshima kanisa. Nitakuwa mfano mwema wa maisha ya Kikristo katika maneno, matendo na mwenendo wangu. Nitashirikiana kwa unyenyekevu na viongozi pamoja na watumishi wa kanisa kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Mungu anisaidie kutimiza kiapo hiki kwa uaminifu. Amen. Amen. KKKT Dayosisi ya Morogoro, mbele za Mungu Mwenyezi, kanisa lake na kusanyiko hili takatifu, na hapa kwamba
Nitaitumikia nafasi hii kwa uaminifu, uadilifu na hofu ya Mungu. Nitazingatia katiba, kanuni, taratibu na maadili ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Nitahifadhi siri za vikao na taarifa nitakazopewa katika utekelezaji wa wajibu wangu. Nitawatendea watu wote kwa haki, upendo na bila upendeleo. Nitapinga vitendo vya rushwa, ubaguzi, dhuluma na mwenendo wote utakaolivunjia heshima Kanisa. Nitakuwa mfano mwema wa maisha ya Kikristo katika maneno, matendo na mwenendo wangu. Nitashirikiana kwa unyenyekevu na viongozi pamoja na watumishi wa Kanisa kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Mungu anisaidie kutimiza kiapo hiki kwa uaminifu. Amen. Dayosisi ya Morogoro ya mwaka 2015 na kufanyiwa marekebisho madogo Julai 2020 pamoja na mwongozo wa utumishi wa Januari 2020 ili ziwe nyenzo za kutenda haki katika maamuzi yenu. Washarika, naomba tukae. Kwa mamlaka niliyopewa na Kanisa, ninakuingiza kuwa mwenyekiti wa kamati hii ya maadili ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Morogoro, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa mamlaka niliyopewa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Morogoro, ninakuingiza rasmi kuwa mjumbe wa kamati kuu hii ya maadili ili ulitumikie Kanisa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ninakuingiza rasmi kuwa mjumbe wa kamati hii kuu ya maadili ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Morogoro, katika Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ninakuingiza rasmi kuwa mjumbe wa kamati hii kuu ya maadili ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Morogoro, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ninakuingiza rasmi kuwa mjumbe wa kamati kuu ya maadili ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubarikie, akulinde, akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, akuinue uso wake akupe amani, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Mungu akubarikie, akulinde, akuangazie nuru za uso wake akufadhili, akuinue uso wake akupe amani, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubarikie, akulinde, akuangazie nuru za uso wake akufadhili, akuinue uso wake akupe amani, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubarikie, akulinde, akuangazie nuru za uso wake akufadhili, na akuinue uso wake akupe amani, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubarikie, akulinde, akuangazie nuru za uso wake akufadhili, akuinue uso wake akupe amani, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba msimame tafadhali. Mwageukie washarika. Matarumbeta wako wapi wale? Hebu ipigeni ile tete tete tete. Basi. Basi kwa mamlaka niliyopewa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Morogoro, ninawatangaza waliosimama mbele yenu leo tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2026 kwamba hawa ndio wajumbe wa maadili na nidhamu katika kanisa, hasa Dayosisi yetu ya Morogoro, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na sasa enendeni mkasimamie haki na kutenda. Ni katibu idara ya vijana, mkuu wa kitengo cha muziki, chaplain wa shule ya Ebeneza na mratibu kitengo cha maombi na maombezi, na waleta mbele yako ili uweze kuingiza rasmi kwenye huduma hii.
Wapendwa wangu katika Bwana, mmechaguliwa ili kushika wajibu huo wa mratibu wa muziki. Umechaguliwa kuwa chaplain wa shule yetu ya Ebenezeri. Umechaguliwa kuwa mratibu wa maombi na maombezi katika dayosisi yetu, na umechaguliwa kuwa katibu wa idara ya vijana katika dayosisi hii. Bahati mbaya, mmoja wetu amesafiri, ambaye ni katibu wa idara ya wanawake na watoto. Na sasa niwaombe msikie maongozi ya neno la Mungu yatakayosomwa na wachungaji ambao wamechaguliwa. Karibuni tafadhali. Weka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Amen. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifatishe tamaa ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, kwa kumpendeza na ukamilifu. Amen. Na waanguni tumememe Bwana. La Kiinjili la Kilutheri Tanzania katika kikao chake cha tarehe 17 na 18 kilichofanyika usharika wa Kingoruila, pamoja na mambo mengine, iliwathibitisha watheologia walio mbele yako na mbele za Mungu, na usharika huu wapewe daraja la uchungaji. Hata hivyo, halmashauri kuu ya KKKT Dayosisi ya Morogoro iliyoketi tarehe 9 mwezi wa 4 katika usharika wa Mlima Kola ilipitisha na kutoa kibali juu ya ubarikio wa watheologia hawa kuingia daraja la uchungaji. Hivyo naomba kuweka mbele yao na mbele za usharika wa Mungu wajibu wao kwa mujibu wa katiba ya KKKT Dayosisi ya Morogoro toleo la mwaka 2015, maboresho ya Julai 2020, kanuni ya 14 kifungu cha wajibu. Naomba watheologia mnaoingia uchungaji msikilize juu ya katiba inasema nini katika wajibu wenu. 1. Kumbuka Polea Msese na mtheologia Elinazi Clement Sekibaha ili waweze kuingizwa daraja la uchungaji. Kwa heshima na wasilishi. Wapendwa washarika, mbele yenu wamesimama hawa watheologia. Hawa wamekubaliwa na kuthibitishwa na halmashauri ya wachungaji wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Morogoro. Wabarikiwe kuwa wachungaji na kupokelewa kuwa wahudumu wa neno la Mungu na sakramenti takatifu kwa taratibu za kanisa. Wapendwa wangu mnaobarikiwa leo, kwa kufuata urithi wetu wa kimitume, ninyi mnabarikiwa katika kanisa takatifu la kimitume lililo moja tu ulimwenguni kwa njia ya kuwekewa mikono na kwa sala. Kwa kuwa mmeitwa kuwa wachungaji na kuwa mmeitikia wito huu, ili ninyi pamoja nasi na sisi pamoja nanyi tufahamu vyema utukufu wa wito huu mkuu, basi sasa tusikilize
ahadi na maelekezo ya neno la Mungu yatakayosomwa na wachungaji. Naomba wale wachungaji ambao wamepewa mistari, karibuni. 5 wakae upande huu na 5 wakae upande huu. Ni iwe kwenu kama Baba alivyonituma mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Amen. Nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, nami nimewatenga ninyi na mataifa, ili kwamba moyo wangu. Amen. Mcheni Bwana tu, tukamtumikie kwa kweli kwa mioyo yenu yote, maana kumbukeni jinsi alivyowatendea mambo makuu. Amen. Kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, kirudi ndipo mimi nitakapokurejeza, upate kusimama mbele zangu, nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali hawatawarudia wao. Amen. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Amen. Na kila mfanyalo kwa neno na kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mkishukuru Mungu Baba kwa yeye. Amen. Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Kristo. Amen. Inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe, na sisi tu pamoja nawe. Uwe na moyo mkuu, ukaitende. Amen. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Amen. Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Amen. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Amen. Lakini kwenu nyinyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa zizini. Amen. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu. Amen. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Amen. Basi niombe wachungaji mliosoma mistari mkakae sasa. Mungu awajalie neema ya Mungu iwaongoze katika mwenendo wenu na katika kumbukumbu ya wajibu wenu. Neno lake liwaongoze, liwaongezee uangalifu na uaminifu wa kweli mbele zake, ili mpate kumfuata Yesu Kristo siku zote, ambaye ndiyo mchungaji mkuu wa kondoo. Usharika wa Mungu unawatakia
kuweka maanani uchungaji mtakatifu na wajibu wenu mnaokabidhiwa leo. Tafuteni neema na nguvu kwake Mungu aliyewaita kwa sala na maombi. Kwa jina la Yesu, mkijithibitisha kuwa watumishi wa kweli wa maneno na mwenendo wenu, Bwana wasaidie kuvipiga vita vizuri na kumaliza mwendo wenu vizuri, huku mkiilinda imani na kuutupa ushindi na kuupata ushindi wa uzima wa milele ambao ndio mlioitiwa. Sasa muungame na kukiri mbele ya Mungu na mbele ya washarika hawa imani ya Kristo. Tumieni imani ya Nikea. Karibuni. Imani. Na sasa ninawauliza mbele za Mungu ambaye utatoa hesabu kwake na mbele ya usharika huu, kwa jina la Mungu wa Utatu, mko tayari kupokea huduma ya uchungaji kwa utukufu wa Mungu na kwa wokovu wa watu? Kama ndivyo, naomba mjibu. Je, utahubiri neno la Mungu kwa njia iliyo safi, wazi na kwa usahihi, kwa kufahamu na dhamira njema jinsi ilivyo katika maandiko matakatifu na kama ilivyoelekeza katika ungamo la Augsburg lisilobadilika na katekisimo ya Martin Luther? Kama ndivyo, naomba ujibu. Ndiyo, kwa msaada wa Mungu. Je, utamtumikia sharika na vituo vya kanisa kwa uaminifu na ulazi wa kuhimiza ibada, kuwatunza masikini, wagonjwa na wahitaji, na kwa jinsi Mungu atakavyojalia kufarijiana na kuwaimarisha wenye huzuni? Hiyo kwa msaada wa Mungu. Je, utafuata kwa uaminifu katiba, kanuni na miongozo ya KKT Dayosisi ya Morogoro na kuwatii viongozi wako ukifuata unavyoagizwa? Hiyo kwa msaada wa Mungu. Je, uko tayari kumtumikia Mungu katika kanisa lake popote utakapotumwa? Ndiyo, kwa msaada wa Mungu. Narudia tena kwa sauti. Je, uko tayari kumtumikia Mungu katika kanisa lake popote utakapotumwa? Ndiyo, kwa msaada wa Mungu niko tayari. Washarika, mmesikia hili? Sasa siku tukimhamisha, kuna mtu mwingine na anakuja hapa wanasema wako unabarikiwa kuwa mchungaji wa Kiluteri na kwamba utatunza utambulisho, urithi na mapokeo yake kama ulivyofundishwa na kuandaliwa na kanisa. Hivyo nitakavyofanya kwa msaada wa Mungu. Naomba sasa mpige mmoja mmoja magoti na kila mtu atasema nadhiri. Mimi karibu. Mimi Noah Elias Baruti niliyeitwa na Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania kuwa mtumishi wa Injili takatifu mbele ya Mungu Mwenyezi, kanisa lake na usharika mtakatifu, naweka nadhiri ya utiifu na kuahidi ya kwamba nitahubiri Yesu Kristo kwa uaminifu kama alivyofunuliwa katika maandiko matakatifu ya Agano la Kale na Agano Jipya. Nitafundisha neno la Mungu kwa usahihi, nikizingatia mafundisho ya Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Nitatoa sakramenti takatifu kwa uaminifu kulingana na agizo la Kristo na taratibu za kanisa. Nitakuwa mchungaji mwema kwa watu wa Mungu
nikiwahudumia kwa upendo, huruma na uvumilivu. Nitadumisha maisha ya sala, utakatifu, uadilifu na mwenendo unaostahili mtumishi wa Kristo. Nitatii katiba, kanuni na maagizo halali ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania na viongozi wake. Sitakuwa mmojawapo wa kusababisha migogoro ndani na nje ya Dayosisi ya Morogoro. Nitajiepusha na mafundisho ya uongo, migawanyiko na mwenendo wowote unaolivunja heshima kanisa la Kristo. Nitatunza siri za mchungaji, kuheshimu utu wa kila mtu nitakaye mhudumia. Nitakuwa tayari kulitumikia kanisa popote nitakapopelekwa kwa mapenzi ya Mungu na uongozi wa kanisa. Haya nayafanya kwa hiari yangu mbele ya Mungu na kanisa lake. Mungu anisaidie kwa neema yake niwe mwaminifu mpaka kufa. Amen. Niliyeitwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kuwa mtumishi wa Injili takatifu za Mungu Mwenyezi, kanisa lake na usharika mtakatifu, naweka nadhiri ya utiifu na kuahidi ya kwamba nitamhubiri Yesu Kristo kwa uaminifu kama alivyofunuliwa katika maandiko matakatifu ya Agano la Kale na Agano Jipya. Nitafundisha neno la Mungu kwa usahihi nikizingatia mafundisho ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Nitatoa sakramenti takatifu kwa uaminifu kulingana na agizo la Kristo na taratibu za kanisa. Nitakuwa mchungaji mwema kwa watu wa Mungu, nikiwahudumia kwa upendo, huruma na uvumilivu. Nitadumisha maisha ya sala, utakatifu, uadilifu na mwenendo unaostahili mtumishi wa Kristo. Niwe mwaminifu mpaka kufa. Amen. Tanzania, Dayosisi ya Morogoro, na Bwana wetu Yesu Kristo kwa jinsi ilivyo katika neno lake na kwa mamlaka niliyokabidhiwa, sasa ninakuingiza kazini wewe Elinazi katika daraja ya huduma ya uchungaji mtakatifu kuanzia leo hii tarehe 24 ya mwezi wa 5 mwaka 2026, siku ya Bwana ya kushuka kwa Roho Mtakatifu, katika jina la Mungu wa Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na Bwana wetu Yesu Kristo, kwa jinsi ilivyo katika neno lake na kwa mamlaka niliyokabidhiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Morogoro, na kuingiza wewe Kumbuka katika daraja ya huduma ya uchungaji mtakatifu kuanzia leo hii tarehe 24 ya mwezi wa 5 ya mwaka 2026, siku ya Bwana kushuka kwa Roho Mtakatifu, katika jina la Mungu wa Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa mamlaka niliyopewa na Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa jinsi ilivyo katika neno lake na kwa mamlaka niliyokabidhiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania
Dayosisi ya Morogoro, ninakuingiza wewe Noah katika daraja la huduma ya uchungaji mtakatifu kuanzia leo tarehe 24 ya mwezi wa 5 ya mwaka 2026, siku ya Bwana kushuka kwa Roho Mtakatifu, katika jina la Mungu wa Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pokea sala hii iwe alama ya huduma ya uchungaji, ikuhimize uishi kwa imani katika kumtii Bwana wetu Yesu Kristo, kuwahudumia watu wake kwa uaminifu na kukumbuka ahadi zake za kupokea uzima wa milele. Amen. Pokea sala hii iwe alama ya huduma ya uchungaji, ikuhimize uishi maisha ya imani na kumtii Bwana wetu Yesu Kristo, wahudumia watu wake kwa uaminifu na kukumbuka ahadi zake na kupokea uzima wa milele. Amen. Awe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu mmoja milele na milele. Amen. Washike mkono sala Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotendwa mbinguni. Leo utusamehe tusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe, tusitie majaribuni, Roho Mtakatifu Mungu wetu, tuliza mioyo shidani, watumwa toka mbinguni, na Mungu Baba na Mwana Roho Mtakatifu Mungu wetu. Roho Mtakatifu Mungu wetu, jaza moyo na pendo, tupende neno la Mungu na kupenda na ndugu. Roho Mtakatifu Mungu wetu, Roho Mtakatifu Mungu wetu, jaza tegemeo letu, pasipo msaada wa Roho hakuna kupenyana. Roho Mtakatifu Mungu wetu, Roho Bwana, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asanteni sana wachungaji, tukakae. Okay, simameni. Sasa naomba mwageukie wa Kristo. Sasa enendeni mkawe wachungaji wa kundi la Mungu. Naomba wageukie sharika. Sasa enendeni Sasa enendeni mkawe wachungaji wa kundi la Mungu mliokabidhiwa. Msifanye kazi kwa masharti, bali kwa uhuru ndani ya Kristo, si kwa ajili ya ajira,
bali kwa moyo mkunjufu. Msiwe mabwana katika sharika na vituo mnavyokabidhiwa, bali muwe mfano mwema kwa kundi la Mungu. Ndipo mchungaji mkuu atakapokuja, mtaipokea taji ya utukufu isiyochakaa. Amen. Niwaombe sasa wale wadhamini mje tafadhali, mliowasimamia hawa wenzetu. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa kuwa Kanisa la Kiinjili ya Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Morogoro, baada ya maombi na mafundisho na uchunguzi wa kikanisa, limemuona kuwa unafaa kwa huduma ya kichungaji, na kwa tarehe 24 Mei 26 katika ibada takatifu iliyofanyika katika Kanisa Kuu Bungo, tunatambua rasmi kuanzia leo hii kwamba Elinazi Clement Sekibaha kuwa ni mtumishi halali wa neno la Mungu na sakramenti takatifu katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, mwenye mamlaka ya kuhubiri Injili, kufundisha neno la Mungu, kutoa sakramenti takatifu na kufanya huduma za kichungaji na kutekeleza majukumu yote ya kichungaji kwa mujibu wa katiba na kanuni za kanisa. Tunakukabidhi huduma hii katika jina la Kristo mkuu wa kanisa, tukikuombea neema, hekima, uaminifu na nguvu za Roho Mtakatifu katika utumishi wako. Lichunge kundi la Mungu. Ambao mlikusanyika katika ibada hii na kushuhudia baraka hizi katika Kanisa Kuu Bungo. Ninawauliza sasa, je, mnawapokea Clement, Noah pamoja na Kumbuka? Kama ndivyo tuseme ndiyo. Mungu atusaidie. Sasa na ijulikane kwamba watu wote tufahamu ya kwamba Noah Baruti, Kumbuka Polea, Elnas Clement wamebarikiwa leo kuwa wachungaji katika kanisa la Kristo, ambao wana mamlaka kutoka kwa Kristo ya kuhubiri neno la Mungu na kutoa huduma ya sakramenti takatifu kwa kuwahudumia wote. Amen. Kristo asema, kama vile Baba alivyonituma mimi nami nawapeleka ninyi, kuitangaza Injili ya Kristo na kutunza sakramenti takatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa hawa sasa ni wachungaji. Simeona wamebarikiwa wenyewe hapa, si ndio? Wameapa wenyewe, si ndio? Wake zao hawapo hapa.
sasa unatazama KKKT, Dayosisi ya Morogoro. Usisahau kushare, kulike na kucomment. Mungu akubariki sana.